Naitwa Yohana. Wengi wamezoea kuniita mbatizaji. Nilizaliwa Morogoro na nilipata elimu yangu ya msingi pamoja na sekondari katika mkoa wa Morogoro. Wazazi wangu wamenilea katika maadili ya kumjua na kumwabudu Mungu. Toka nilipokuwa mdogo hadi nilipokuwa na kutambua lipi ni baya na lipi ni jema. Niliondoka Morogoro na kuja kutafuta maisha jijini Dar es Salaam. Baada ya kuja Dar, ndipo nilipojifunza na kuona mambo mengi yanayotokea katika jiji hili lenye takriban idadi ya watu wasiopungua milioni 4. Kwenye maisha, kila mmoja wetu anayo hadithi ya kusimulia. Yawezekana ikawa ni hadithi inayomhusu yeye mwenyewe ama inayomhusu mtu mwingine. Wapo wenye hadithi zinazosisimua na kufurahisha, lakini wapo wenye hadithi zinazohuzunisha na kukatisha tamaa. Hii ni hadithi yangu. Hadithi ya kweli. Hadithi iliyochoma roho yangu. Na ni hadithi iliyobadilisha maisha yangu. Mimi ni nayo hadithi yangu. Ninayo, nimwambie nani? Mimi ni nayo hadithi yangu. Ninayo, nimwambie nani? Nimweleze jinsi ndugu walivyo nitenga. Ninayo, nimwambie nani? Nimweleze kose kuitafuta filamu ya hadithi yangu, hadithi ya kweli. Utajifunza mengi na yawezekana ikakubadilisha ukawa mtu mwingine. Mungu akubariki.